mipango kama hiyo. Familia moja katika kijiji cha Ngenya, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, sasa inataka usalama wao kuimarishwa baada yao kuvamiwa mara kwa mara na watu wanaowafahamu. Wanasema kuwa wamepiga ripoti kwa maafisa wa polisi wa eneo hilo ila hakuna hatua inayochukuliwa. Jamaa mmoja wa familia hiyo kwa jina Francis Mungai alijeruhiwa alipokuwa kiwazuia wavamizi kuingia katika shamba la nyanya yao Esther Njeri mwenye umri wa miaka 80. Wamedokeza kuwa si mara ya kwanza kuvamiwa huku mali yao ikiharibiwa kwa sababu ya kesi ya mzozo wa shamba ambayo iko mahakamani. Nimepata bibi wangu mwenye ananifuata anaitwa Joel Kufai, kama amechapwa, kama anachapwa na kijana ya ndugu yangu mwingine mkubwa anaitwa Jenga, Joseph Jenga. Nikienda kuuliza ni nini mnaulizana, nikaona ameniushia panga, nikainama, ikanipita na nikaweza kumshika, na ile panga juu ilikuwa silasha, nikaikunja na tukaenda chini na yeye. Mama yake akakuja na panga akanikata ya kwanza hii. Kunikata hiyo, sasa huu kijana yake Jenga alichukua panga kutoka kwa mama yake, sasa akaendelea kunikata mimi, nikapoteza fahamu.